Tahariri na Silvanus Karemera, ambapo vyama vya upinzani barani Afrika vinatoa nafasi kubwa katika kuimarisha utawala bora na kushinikiza demokrasia. Wengi huona upinzani kama kioo cha jamii na watetezi wa umma, hususan wanaoishi katika mazingira ya utawala dhalimu. Baadhi ya waliokuwa wapinzani wameshika madaraka na kuwa wapinzani au na kuwa viongozi wa nchi. Hata hivyo, vyama na mirengo mingi ya upinzani Afrika vinakumbwa na changamoto kubwa. Wakati viongozi wake wanapoondoka kuongoza vyama hivyo, pengine wanafariki dunia, kujiuzuru, hali ya kwamba ni wengine wamekuwa wazee au wengine kuhamia mirengo mingine na kujiunga na serikali. Tahariri ya Silvanus Karemera inaangazia hatima na mustakabali wa upinzani barani Afrika. Pengine huenda ni nguo ya kuwazima ambayo haistiri matako, au labda ni kile kitu cha kupewa ambacho lakini hakina thamani kwa yule aliyepewa. Ni swali ambalo litaendelea kuzigonga fikra za wadadisi na wachambuzi wa siasa za Afrika hata baada ya miongo 6 sasa baada ya Afrika kujinasua na ukoloni. Huenda kulipata jibu la swali hilo ikaendelea kuwa vigumu. Demokrasia ya vyama vingi Afrika na upinzani imekumbwa na mikasa na misukosuko ya hapa na pale, hali ambayo sasa maswali ni mengi: ikiwa kweli Afrika inahitaji mfumo wa demokrasia au la. Vyama vya upinzani ambavyo ujio wake ni demokrasia ya vyama vingi tangu miaka ya 90, mustakabali wake umesalia kuwa katika kiza kinene. Kama si waasisi hao kuzeeka na kuondoka na wasipate warithi, tawala zinatumia hila lukuki kuviharibu vyama hivyo ambavyo siku zote huvikalia kooni vyama tawala na serikali zake mithili ya kalile mlangoni. Lakini je, ikiwa demokrasia ni utawala wa wengi unaofanya kazi kwa niaba ya wengi, kwa nini basi kudumu kwa vyama vya upinzani barani Afrika kumesalia ndoto zisizotimia? Katika sehemu nyingi za Afrika, vyama vya upinzani kwa miaka nenda miaka rudi vimeonekana kama mali ya mtu mmoja mwenye kubeba maono, lakini mtu huyo akiaga dunia au kufungwa jela, mustakabali wa vyama hivyo unakwenda rehani. Kwa sasa yapo majina ambayo yaliwahi kuvuma na kutikisa kuta za makasri ya maraisi, lakini sasa yamesalia ni hadithi za Abunuwasi na Esopo. Mfano ni NCCR Mageuzi nchini Tanzania. Haijulikani waasisi wake Mabere Marando na Emmanuel Ole Sirikiwa waliishia wapi miaka miwili tu baada ya kuzaliwa chama hicho mwaka 1993. Hata mwaka 1995 chama hiki kilipovuma sana, hasa baada ya Augustine Lyatonga Mrema kukihama Chama cha Mapinduzi CCM na kuingia NCCR Mageuzi, ambapo mwaka huo huo aligombea kiti cha urais na mgombea wa CCM hayati Benjamin William Mkapa. Hadi kipenga cha mwisho katika matokeo ya uchaguzi huo, CCM ilipata kura 61 huku NCCR Mageuzi ikipata takriban 28% ya kura zilizokuwa zimepigwa. Kwa Watanzania wengi, NCCR Mageuzi wakati huo ilikuwa mwiba kwa CCM ambayo katika historia ilikuwa imeshinda kwa kura chache. Hata hivyo, miaka 10 baadaye hatima ya NCCR Mageuzi iliishia hewani baada ya kukosa kiti hata kimoja bungeni katika uchaguzi mkuu wa rais wa mwaka 2005. Kwa sasa chama hicho kimesalia historia tu, lakini huenda hii ikawa ni pacha wa chama cha CUF enzi hizo na kiongozi wake wa muda mrefu Profesa Ibrahim Lipumba, msomi nguli aliyebobea kwenye masuala ya kiuchumi. Licha ya kuwapa watawala wakati mgumu enzi hizo, Lipumba na CUF walisalia njia panda, hasa baada ya kukihama chama hicho katibu wake mkuu wa zamani na wa muda mrefu hayati Maalim Seif Sharif Hamad mwaka 2019 na kwenda chama cha ACT Wazalendo. Chadema mbona yake ni makubwa. Licha wakati mmoja kuonekana kinara katika kambi ya upinzani nchini Tanzania mwaka 2015 na kuweka upinzani mkubwa katika uchaguzi mkuu, sasa chama hicho hatima yake ina ati kutokana na kiongozi wake Tundu Antipas Lissu kuendelea kukabiliana na kesi ya uhaini mahakamani, huku baadhi ya wanachama wa chama hicho wakirejea CCM. Haya ni ya Tanzania, lakini hali ya demokrasia ya vyama vingi na waasi wake ikoje kwingineko barani Afrika? Nchini Kenya kwa mfano, mwanasiasa nguli na gwiji wa siasa za Kenya kutoka enzi za vyama vingi kuanzishwa nchini humo, Raila Amolo Odinga ameondoka mwezi huu. Muungano wa ODM, chama chake, unaingia katika wakati mgumu wa ama kushikilia maono yake au kufuata mkumbo wa kila mmoja amege na kuondoka na kilicho chake, alimradi tu baba ameondoka. Pengine kwa vijana wa kizazi kipya ambao lugha ya wazee inakuwa ngumu kuielewa, lakini kwa wenzangu na mimi ambao tumekula chumvi, jina la hayati Morgan Tsvangirai na chama chake cha MDC kule Zimbabwe si geni. Ni chama ambacho kilimpa wakati mgumu rais wa zamani Robert Gabriel Mugabe. Kupitia mizengwe na misukosuko mingi, Morgan Tsvangirai wakati huo alionekana kuweka uzani mzito wa kisiasa
kiasi cha kuwafanya hata baadhi ya wanachama wake kuota ndoto za kuingia ikulu kule Harare, licha ya kijana chipukizi Nelson Chamisa kuendelea kusukuma maono ya MDC baada ya kifo cha Chivangirai. Baadaye uzito ulimshinda, akaamua kujiengua na kuunda chama chake cha CCC. MDC sasa iko rehani baada ya mafari wawili, Douglas Monzola na Elias Mudhuri, kila mmoja kumega kilicho chake, na MDC sasa inabaki ni tembo aliyekufa. Demokrasia ya vyama vingi vya siasa barani Afrika ni kitendawili ambacho hadi ukitegua ni kitendawili kingine. Vyama vingi vimejengwa katika ukuta wa wasisi wake, na mwasisi akiondoka, kuziba ufa wake inakuwa kazi pevu. FDC nchini Uganda, ambacho kwa wakati fulani kilimnyima usingizi kiongozi wa muda mrefu nchini humo Yoweri Kaguta Museveni na vuguvugu lake la NRM, sasa kimesalia katika vitabu, huku kiongozi huyo akiishia gerezani. Kule Misri nako chama cha Muslim Brotherhood ambacho kilionekana kupata ushawishi mkubwa kimekufa kifo cha mende kabisa, hasa baada ya kiongozi wake na aliyewahi kushika madaraka kwa muda mfupi nchini humo Mohamed Morsi na hatimaye kufariki dunia, hakipo tena na upinzani mzima kabisa. Nchini Nigeria chama cha PDP chake rais wa zamani Goodluck Jonathan kimefia kabisa mithili ya mshumaa mbele ya upepo wa kiangazi baada ya kiongozi wake huyo kushindwa katika uchaguzi mkuu. Kwa hatima hii ya vyama vya upinzani na waasisi wake kusalia katika vitabu vya kumbukumbu katika siasa za Afrika, haidhuru kusema kuwa huenda ni mbegu iliyoletwa na wahubiri wa injili ya demokrasia kutoka magharibi, lakini bila Waafrika wenyewe kuwa tayari. Tupate maoni yako msikilizaji, unaisikiliza tahariri hii. Mimi ni Silvanus Karemera.